思うわ、完璧で。あれよ、なんかやめすっちゃうの当たり前にフィーンに知ってくれもたれと、誰もさ。ああ、まだにおごしょ。次回よごう、あどわかい。なんもがいでもりえが。Ora ni debo ega ile meza ni salimiwe ile meza imejaa wa baba watching us, thank you for supporting us. Tukera ya kuna hemo du mare mara ni ka society ni migena do mageni ye to learn from them itibo. And thank you Murimu. So good afternoon everyone. Mori ega Mwengu ite kwa lia wega na bada era dakitari ya rutera ini. Ni mama aile, ni madhi fitare. And Hype D na Phyllis, they are my best friends. They are good, good friends. Noga nongi ni ajoki ono korono appearance. Na taondena age dio wega na magoro tirango wa gaye bereri. Nego di goso okio raini baadae. Thank you, mwono ni kuirole na idaga. Nini kanya bugagi da ishanani kwa ono koro za ni maadigire. Sasa tihau tinyue nimu ira unamba madani ya gosu madani ya gosu regi marito makwa limo liu makarito alia kore rauga ye kuda kwa huo. Kanyamu ndara kemi ya kahudido siya kwa kararega ito na isere kwa maai muda hodine kine kete ya ame nirete tukite hako sere kia kwa hoko kukoira wiki wa mura kawito we are very happy kakutika tokitu unto kumena maage kida aliki toko wa jinao wa huko kado ni wamu ya mura adime muno na ni gado ni doa kira kifidi ni wamu ya mura adime na mwike ya saki saki. Let's appreciate them for that coffee, give a coffee. Thank you, thank you.